Elewa mipaka yako, hasa unapopita katika changamoto, ili usiingie kwenye mtego wa kuwaza kwa niaba ya Mungu. Bwana asifiwe. Nimesema hivi, elewa mipaka yako, hasa unapopita katika changamoto, ili usiingie kwenye mtego wa kuwaza badala au kwa niaba ya Mungu. Kichwa kinajieleza ya kwamba watu wengi ambapo wakipita kwenye changamoto wanajikutaga wanampa Mungu maelekezo, au wanajikuta wanawaza kwa niaba ya Mungu. Haujawahi kupigwa tukio alafu akili yako ukasema Mungu hapa singefanya hivi? Kwamba kuna kipindi ambako unapita kwenye changamoto alafu akili yako inakuwa mbadala wa Mungu, nayo ni hatari sana. Tutasimama na kitabu cha Mika 7:7, nitasoma hapo. Maandiko anasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngoja Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Mika anasema ni kweli napita kwenye changamoto, lakini mimi nitamngojea Bwana. Bwana asifiwe. Mambo ya muhimu unapoiangalia mipaka yako, moja, andika, epuka kufikiri una maumivu kiasi kwamba Mungu hayajui vizuri. Kuna watu wengine wanafikirigi wanakuaga na maumivu sana ambayo Mungu hana taarifa nayo. Kwa hiyo epuka kufikiri kwamba una maumivu ambayo Mungu hana taarifa nayo. Hawezi kuwa na maumivu ambayo Mungu hana taarifa nayo. Bwana asifiwe. Utakwenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 2:9, wakati Mungu anamwambia, ninajua mahali uketipo, ni katika sinagogi la shetani. Bwana asifiwe. Lakini anamuongezea kitu pale. Twende wa Ufunuo 2:13 na Ufunuo 2:9, ni kuonyesha jambo hapo, alafu tuende mbele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo epuka kufikiri kwamba una maumivu ambayo Mungu hayajui. Ufunuo 2:9, maandiko anasema hivi, anasema, naijua dhiki yako na umaskini wako. Kwa Mungu anajua dhiki ulionayo na umaskini ulionao. Anasema lakini utajiri. Anasema najua na matukano yao, hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la shetani. Mstari wa 13 anasema hivi, napajua ukaapo. Hebu sema napajua ukaapo. Sema tena napajua ukaapo. Alafu anasema pana nini? Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa Mungu anajua mahali ambapo unaketi, kuna vitu gani ambavyo vimekuzunguka. Anajua idadi ya wachawi waliopo pale. Anajua idadi ya watu wema walioko pale. Anajua idadi ya marafiki walioko pale. Kwa Mungu ana taarifa ya kila kitu. Geukia jirani yako mwambie Mungu ana taarifa kila kitu. Mwambie hakuna taarifa mpya unayompa. Yeye ana taarifa ya kila kitu. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa elewe, lazima ujifunze kwenye maisha, machozi, kazi ya machozi sio kumshawishi Mungu atende. Kwa hiyo usifikiri kulia sana ni sababu ya Mungu kukusogelea kwenye maisha. Kwa hiyo usitumie machozi kama silaha ya kumtaka Mungu atende. Unapopita kwenye maumivu, usitumie machozi kama silaha ya kumtaka Mungu atende. Kuna mtu anafikiri kulia sana ndiko kunamfanya Mungu atende. Bwana asifiwe.
Na wakati mwingine nikasema, hata kama umekatika mguu, sindivyo? Na ukamuonyesha Mungu, huu mguu hapo umekatika huko unalia. Sio sababu ya Mungu kukuonea huruma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kama umelala kitandani, kansa imekupiga vya kutosha. Mwili unatoboka na unanuka. Ukilia sana, sio sababu ya Mungu kukutendea. Tunaelewana? Tunaelewana? Ulisha kukuta mtu anafikiri kujitahidi kulia ndo anatatua changamoto. Machozi hayawezi kuwa sababu ya changamoto yako kutatulika. Utaangalia kitabu cha Matendo 14 mstari wa 9. Upako wa saa ile. Hilo ndo somo ambalo tutakuwa tunalipitia, kipengele tutachukua tunakipitia. Upako wa saa ile. Muangalie mwenzako alafu mwambie unaujua upako wa saa ile. Upako wa saa ile ni nini? Kwa wale ambao wanaandika na kutafsiri, andika hivi: upako wa saa ile ni neema inayokaa juu ya mtu au watu ili kumsaidia mtu mmoja asiyefikiri wala kudhani kuwa anaweza jambo lolote kuvuka na kufika pale ambapo Mungu amepataka afike. Naomba nirudie. Upako wa saa ile. Upako wa saa ile ni neema inayokaa juu ya mtu au watu ili kumsaidia mtu mmoja, ambaye hajawahi kufikiri wala hajawahi kuwaza wala hajawahi kudhani kama anaweza jambo lolote koma kuvuka na kufika pale Mungu anapotaka afike. Mtakubaliana na mimi, kuna mtu ukijiangalia kwa level ya elimu ulionayo, huwezi kufikiri kama kuna mahali unaweza ukafika. Tunaelewana? Lakini kuna mtu mwingine ukijiangalia kwenye kioo, sura ambayo umepewa, huwezi kufikiri kama kuna mtu atakukubalia umuoe. Bwana asifiwe. Na wengine wakijicheki kwenye kioo, akiangalia hilo komwe, hafikiri kama kuna meneja wa TRA atakayevutiwa na yeye. Bwana asifiwe. Muangalie mwenzako alafu muulize, wewe ukijicheki cheki ni wapi ambapo unaona ufiti kabisa, yani ufiti? Bwana asifiwe. Yaani kuna namna ambapo ukikaa namna hii, haujui kuona kabisa mtu ameshajikatia tamaa, akijiangalia anasema mimi hata chuo siendi. Hata chuo sifanyaje? Siendi. Kwa sababu anaangalia mazingira. Wazazi oe hai. Mjomba wada, familia imemzidi. Umeelewa? Kwa ukijaribu kuangalia katika jicho la kawaida, hauwezi kudhani. Hebu mwambie mwenzako huwezi kudhani. Alafu mwambie tena huwezi kufikiri kama hicho kitu kinaweza kutokea. Kwa hiyo nimesema ni neema inayokuja kwa ghafla. Yaani ni neema ya ghafla. Tunaweza tukatafsiri kwamba ni neema ya ghafla. Yaani haipangwi na hauwezi kuiandikia katiba. Geukia mwenzako mwambie haina katiba. Mwambie na haina kanuni. Mwambie na kamwe upako wa saa ile hautawahi kuwa na kanuni wala katiba. Bwana asifiwe. Yaani nchi inaweza ikawa na katiba, ila upako wa saa ile unavunjaga katiba. Yaani kitu pekee ambacho kinaweza kikavunja katiba, kikavunja kanuni na sheria za kibinadamu ni upako wa saa ile. Na mimi nimekaa hapa nikuombee Mungu akupe upako wa saa ile.
Geukia mwenzako, mwambie unajisikiaje kupata upako wa saa ile. Ngoja nikwambie, wakati Yusufu yuko gerezani, matumaini ya kutoka ilikuwa hayapo. Sawa sawa eh? Lakini kuna neema moja au kuna upako moja ambao ulishuka ukavunja kanuni. Tunaelewana? Upako uliovunja nini? Kanuni. Unashukaga. Bwana asifiwe. Sasa unapoangalia upako wa ndani au upako wa saa ile, fungua kitabu cha Mathayo. Fungua kitabu cha Mathayo 19. Wewe nisikilize tu kwa umakini, tutafika Mathayo 10. Mathayo 10 mstari wa 19, tuangalie huo upako wa saa ile. Mathayo 10 mstari wa 19, maandiko anasema hivi: lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema. Hebu sema hapo watakapowapeleka. Mwambie mwenzako usifikiri fikiri. Yaani usianze kufikiria. Unajua kuna saa unapata wito, unaambiwa nenda Nkololo. Sawa sawa? Ukiambiwa nenda Nkololo, kitu cha kwanza unajiuliza, saa 6 mchana nitakula wapi? Si ndivyo? Sasa hii neema inakwambia hivi, akikwambia nenda Nkololo, usianze kufikiri nitakula wapi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hichi kitu ndo kinatesa watu wengi. Watu wengi wanapopewa neema au walioandaliwa kwa upako wa saile, huwa wana maswali mengi sana juu ya maagizo wanayopewa. Alafu baadaye wanakuta wameahirisha. Unapokuwa na neema au unaunganishwa kwenye upako wa saile, manake epuka kufikiri fikiri sana. Kwa nini? Kadiri unavyofikiri sana ndivyo kadiri ambavyo utawaza kwa niaba ya Mungu. Umenielewa? Si tunachoepuka ni kuwaza kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Mungu amesema nenda Nkololo. Manake cha kufanya, beba begi, elekea wapi? Nkololo. Kuanza kufikiria sio nitamkuta mzee Mkusi, sio nitamkuta mzee nani? Sio kazi yako. Bwana asifiwe. Kazi yako ni kubeba begi na kwenda wapi? Nini kitafanyika? Bwana anasema, anasemaje hapo tende? Soma kwa nguvu pamoja na mimi. Anasemaje? Maana mtapewa saa ile nini? Mtakayo yasema. Kwa kuna vitu huaga vinatokeaga saa ile. Bwana asifiwe. Umekaa usiku mzima unaanza kuwaza nitawajibuje wanaoniambia siolewi. Sio kazi yako. Majibu huaga yanakujaga wanapouliza. Geukia mwenzako mwambie majibu yanakujaga wanapouliza. Andika hivi: ni hatari kukumbatia vitu vilivyopita kwako kwa upako wa saa ile. Ni hatari sana kuvikumbatia vitu vilivyopita kwako kwa upako wa saa ile. Kinachowatesa watu, wameinuka na viburi vimekaa ndani yao na kufikiri kwamba wana uwezo wa kufanya vitu vikatokea. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kufanya vitu vikatokea. Ndio maana Biblia inasema hakuna neno lolote linalofanyika isipokuwa Bwana ameliagiza. Ukiniona umenipigia makofi nikajulikana, sio wewe, ni Bwana. Hallelujah. Ukiniona ulinilipia ada, sio wewe, ni Bwana. Kwa hiyo nimesema upako wa saa ile ni neema inayokaa juu ya mtu au watu, alafu kwa ajili ya watu au mtu. Manake liwalo lisiwe, liwalo na liwe, lazima itakuwa. Hiyo ndo kawaida ya upako wa saa ile. Bwana asifiwe. Manake ni vitu ambavyo vinakuja automatiki. Yani siwezi kuelezea. Mwambie mwenzako mchungaji hawezi kuelezea. Aiyaiyaiyaiya. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu wanahodhi. Kwa hiyo nimesema ni hatari kukumbatia vitu vinavyopita kwenye mikono yako kwa upako wa saa ile. Na sasa hawa watu wanapigikaga na hawajui. Unakuta tu anasema nimepambana sana aende.
mahali fulani. Nimepambana sana. Nimepambana nini? Sana. Mwambie nimepambana sana. Mwambie ni hewa. Hujawahi kupambana na hautapambana. Ndio maana Biblia inasema msifikiri kwamba tutapita njia gani. Hapana. Kuna vitu vinakujaga automatic. Yaani sisi tunakaa kwenye mlango wa kusubiri. Ndio maana Mika anasema hivi, mimi nitamngojea Bwana. Alafu Mungu wa wokovu wangu, yeye atanisikia. Kwa kuna kaupako kakungoja, hako ndiko ambako tunakataka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wameanza kunielewa katika jina la Yesu? Menelewa. Menelewa. Alafu andika hivi, siku zote wazo linapokuwa ndani yako ni la kwako. Lakini ulikisha litamka, halijawahi kuwa la kwako. Yaani hivi, pesa ikiwa mfukoni mwako ni ya kwako, ile kisha kuja kanisani ni sadaka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ila wazo lilikuwa wapi? Ila linapotoka linakuwa lina nani? La jamii. Kwa hiyo kuna upako wa mawazo ambayo huwa yanatokea. Sasa ngoja nikufundishe kitu kimoja. Ukiona umeitwa kwenye kikao cha kamati ya ujenzi, si ndivyo? Alafu ukalitoa wazo kwamba mimi naona tujenge shule. Bwana Yesu asifiwe. Lile wazo likitekelezwa kwamba tumejenga shule, lile wazo sio la kwako, tayari ni mali ya jamii. Kwa hiyo huwezi kuja na mwana, na mtoto ukasema unataka aende Tumaini kwa sababu ulitoa nini? Upako wa saa ile moja, andika, una tabia ya kuja kwa wengi kwa sababu ya mmoja. Lakini pia una tabia ya kuja kwa mmoja kwa sababu ya wengi. Andika hicho, afu nakifafanua. Upako wa saa ile una tabia ya kuja kwa mtu mmoja kwa sababu ya wengi. Na una tabia ya kuja kwa wengi kwa sababu ya mtu mmoja. Bwana asifiwe. Umenielewa? Yaani maana yangu ni kwamba Mungu anapoachilia jambo la kutekelezeka saa ile, kuna watu ambao mafanikio yao yamefungwa kwenye majira na nyakati. Nisikilize vizuri. Ninaangalia mtu mmoja atakayesimama mahali palipofanyaje. Kwa ajili ya nini? Anaangalia mtu mmoja. Kwa ndio maana anasema ni upako ambao unaibuka ndani ya mtu mmoja, alafu unaokoa watu wengi. Mtu mmoja anasema, hapa Bariadi bana, lazima tuanzishe kitu fulani. Akikianzisha kile kitu kinayagusa maisha ya watu. Sio yeye, ni Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa angalia, kwa hiyo nimesema unapita kwa mtu mmoja au unapita kwa watu wengi kwa ajili ya mtu mmoja. Yaani kuna kipindi Mungu anaweza akawapa kitu alafu ni kwa ajili yangu. Mnashangaa mnaleta hela tu, kumbe mwana anataka nikanunue gari. Bwana asifiwe. Unakaa nyumbani kwako unasema, "Hii hela nimpe baba mchungaji. Hii hela nimpe baba mchungaji." Mkijitokeza 30. Kila mmoja anasema, "Hii hela nimpe baba mchungaji." Alafu na mjijui, mnapishana tu ofisini, mbiri, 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 mbiri. Kumbe Mungu amewakusanya. Mzikusanye kwa nani? Kwa nani? Kwa mchungaji. Okay, sasa niunganishe na hii point hapa. Kwa hiyo, usipojua upako wa saa ile, unaweza ukajikuta umejiinua. Na ukijiinua, unakatika mapembe. Na mimi nakuombea mpendwa, kuna watu wanatuwazia mabaya, ila Bwana anaachiliaga upako wa saa ile. Ule upako unageuza hila za watu kuwa baraka. Na kuombea neema kwa jina la Yesu, kila aliyekuwazia kufika mwisho, kila aliyekuwazia hutafanya, kila aliyekuwazia mabaya, Bwana yageuze mabaya kuwa mema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema Bwana Yesu, siko hila nyingi moyoni mwa wanadamu, lakini kusudi lako nilo litakalo simama. Sema kwa jina la Yesu, na kwa damu ya nani? Na kwa damu ya nani? Kuna watu wajui kama wananema paka watakapoachwa wakuondoka waondoke, ili uone mafuta na neema iliyo juu yako. Kuna watu wamekuchelewesha.
wanakuita, wanapaswa waondoke, na mimi ninasema waondoke kwa jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, hao walionichelewesha, hao waliokamata fursa za kwangu, waondoke, waondoke kwa jina la nani? Kuna watu wanatakiwa waache kuja kanisani ili vitu viendelee. Kwa ukiona mtu haji kanisani, ndio maana mimi sifuataji mtu ambaye haji kanisani. Yaani msharika aliyebatizwa akapata kipaimara, akashiriki meza ya Bwana, eti kazira kakaa nyumbani. Mungu, kama nimeshawahi kumfuata, Mungu anisamehe. Kwa sababu gani? Kuna watu wakiondoka wanafungulia neema. Wakiwepo wanaziba baraka. Mimi nataka kuwaombea watu wapewe neema na upako wa saile. Kwa nini? Angalia mstari wa 10. Kwa nini Mungu aliwaambia msijiulize mtakachosema, mtapewa upako wa saile? Kila aliyeitwa na Bwana amepewa upako wa saile. Bwana asifiwe. Angalia ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema akawaita wanafunzi wake 12. Akawaita wanafunzi wake wangapi? Akawaita wangapi? Alafu akawaambia nendeni. Ndio kama vile Mungu alivyokuita. Akakuita akakwambia, sasa wewe kapige udaktari pale Somanda. Wewe nenda pale ofisi ya RPC Simiyu. Wewe nenda pale ofisi ya elimu Simiyu. Wewe nenda pale si kwenye shule fulani. Bwana amekuita akakuweka pale. Alafu nakutana na mzembe mmoja anafikiri anaweza kukuondoa. Mwambie kwa jina la Yesu utaondoka, utaniacha. Bwana asifiwe. Upako wa saile una tabia moja. Yaani barua imeandikwa kwako, alafu jina linaelekezwa kwake. Hujaiona? Yahusu kumhamisha Prosper. Alafu badala kuandika Prosper inaitwa yahusu kumhamisha Richard. Cheza na Mungu wewe. Geukia mwenzako, mwambie usicheze na Mungu. Mwambie wajinga ndo wanaondoka, ila waliwekwa na Bwana waondoki kizembe. Bwana asifiwe. Unakuwa ni kisiki cha mpingo, mjomba. Jina la Bwana libarikiwe. Wanakitikisa namna hii, hakitikisiki. Wanakifanyia namna hii, yani ni kama nini? Gogo la udi mwanangu. Unalichoma alafu linanukia tu. Bwana kufanye gogo la udi na ukanukie kila mahali kwa jina la Yesu. Kadiri wanavyotaka kukuteketeza, ndio kadiri Bwana anakupa neema. Hebu sema Bwana Yesu, naipokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ziko hila nyingi sana moyoni mwa wanadamu, lakini kusudi la Bwana nilo litakalo simama. Na kuombea kusudi la Bwana, mzee Mrema. Haleluya. Mnanielewa kanisa la Bwana? Mnanielewa kanisa la Bwana? Haleluya. Kwa hiyo nimesema huu ni upako unaodili na nyakati ngumu. Huo ndo upako wa saile. Hautaki maulizo. Hautaki discussion. Paka tunakuwa wa Faransa humu ndani. Haleluya. Asa. Bwana asifiwe. Haleluya. Okay, ngoja nikuonyeshe upako wa saile jinsi ambavyo unakuaga kwa nyakati ngumu. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza 21:10-15. Maandiko anasema hivi. Upako unaojali nyakati ngumu. Maandiko anasema, basi Daudi akaondoka akakimbia siku ile. Hebu mwambie mwenzako, basi Daudi. Mwambie tena, basi Daudi. Akafanyaje? Na tena siku gani? Hiyo sentensi inamuelezea mtu wa namna gani? Alikuwa na raha eh? Alikuwa na raha eh? Hawajatuambia kilichomkimbiza, lakini kiko kule. Akakimbia, si ndivyo? Labda alikimbia wachawi wa Bariadi. Sawa eh? Labda alikimbia maneno ya watu wa Bariadi yalimzidi. Bwana asifiwe. Alikimbia kashfa walizomwambia, kwa hiyo huzai. Alikimbia alipoambiwa udhaifu. Ali
alivyo nao. Akakimbia siku ile. Maandiko anasemaje? Twende. Kwa hofu ya nani? Maanake Sauli alitaka mtoe roho. Bwana asifiwe. Ehe, tuendelee. Nao watumishi wa Akishi, anasema akamwendea Akishi mfalme wa Gathi. Sasa kisikia, amemkimbia Sauli, akamwendea nani? Akishi mfalme wa wapi? Wa Gathi. Ndio anasema hapa nimepona jamani. Yaani unakimbia kutoka ba unaingia wapi? Kanisani. Si ndivyo? Ukifika kanisani unasemaje? Nimepona. Bwana asifiwe. Mchungulie mwenzako mwambie kanisani kuna wakati sio salama pia. Kwa sababu ukiwa umekuja na njaa kanisani hawapiki, wanakuambia utakula maombi. Wastahili. Unasema mbona mimi na njaa? Wastahili. Wewe Bwana. Oh. Na wanalia machozi. Chakula wakupi. Bwana asifiwe. Si unajua kuna maombi alafu kuna chakula eh? Unaweza kukuta watu wanaomba lakini hawali. Kwa sababu hawana nini? Chakula. Eh, amna. Bwana asifiwe. Anasema nao watumishi wa Akishi. Amefika kwa Akishi. Anasema watumishi wa Akishi wakasema, "Je, huyu sio yule Daudi mfalme wa nchi?" Ehe. "Je, hawakuimbiana habari zake katika ngoma zao kusema nini? Sauli amewaua 1000 na Daudi amefanyaje? Naye Daudi akayatia maneno hayo moyoni." Daudi akasema hapa nakufa. Kama anakufa nini kinatokea? Soma mwenyewe. Anasemaje? Akamuogopa Akishi mfalme wa wapi? Wa Gathi. Yaani umewekwa kwenye 18 mjomba. Ulishaikuona paka aliwekwa kwenye 18 ndani. Kwamba milango yote imefungwa. Eh? Yuko tayari kufanyaje? Kushambulia. Upako wa saa ile huaga una tabia za paka aliyefungiwa ndani. Yaani unaitwa upako waliwalo na liwe. Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sasa Daudi alipogundua namna hiyo, angalia akili iliyozaliwa pale. Ndio nataka nikuombea hiyo akili. Hebu tusome wenyewe pale. Anasemaje? Someni kwa nguvu sasa. Akaubadilisha nini? Wewe unafikiri ilikuwa ni kawaida? Alafu kumbuka ni mfalme. Akapokea upako wa ghafla. Hebu sema upako wa ghafla. Ehe, akafanyaje twende? Akajifanya nani? Mungu atusaidie. Kuna mahali unajiuza kwa ghafla. Jamaa akajifanya mwenda wazimu. Anadondosha mate. Unabadilisha habari ghafla na kuombea katika jina la Yesu. Unawakuta wanakusema alafu wanaanza kukusifia. Ah, yule ni mwizi wa sadaka. Alafu unashangaa, ah, yule ana upako sana. Hebu sema Bwana Yesu. Ninaomba upako wa Saile. Maana tabia ya upako wa Saile ni kukutoa kwenye nyakati ngumu na kukupeleka kwenye hatima yako. Na kuombea huo upako kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo anasema Daudi akajigeuza mwenda wazimu. Akaanza kuchana chana. Alipojigeuza mwenda wazimu nini kikatokea? Anasema akajifanya mwenda wazimu mikononi mwao. Akakuna kuna katika mbao za mlango na kuyaacha mate yake kuanguka katika ndevu zake. Ndipo huyo Akisha akawaambia watumishi wake, "Angalieni mwaona kuwa mtu huyu ana wazimu." Mtu huyu anafanyaje? Ehe, mfanyaje? Eh? Mmemleta wa nini? Sasa muondoeni. Sasa Daudi akiondoka hapo amepona hajapona? Sasa wewe huaga unafikiriaga nini? Yaani huaga unawazaga nini kufanya cha Mungu? Kwa sababu kama anakupa akili papo kwa hapo una shida gani? Mwambie mwenzako watolewaga maarifa papo kwa hapo. Na ndio maana usiogope kwenda mahakamani. Kuna maamuzi mengine yanatakiwa yaende mahakamani ili ukapewa upako wa kimahakama. Wewe unakaa tu, mimi sitaki kwenda mahakamani na mtu. Kuna mlango wa kutokea mahakamani. Lazima tuende mahakamani ili tutoke hapo. Ungeokea mwenzako mwambie unaelewa namna hiyo. Mwambie tena unaelewa namna hiyo. Acha kuzuba zuba. Unaogopa kufanya maamuzi. Unaogopa kufanya vitu fulani. Kwa nini?
Hofu inatoka wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi akapokea upako na akapenya. Na kuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea huo upako na upenye kwa jina la Yesu. Hatunaga jambo jipya mpaka pale litakapohitajika. Kwa hiyo utaitwa pale unapohitajika. Bwana si. Nimesemaje? Yaani upako wa saa ile una tabia hivi. Hatunaga jambo jipya mpaka pale hilo jipya linapohitajika. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa jambo jipya mahali ambapo halihitajiki. Mungu anakupa jambo mahali linapohitajika. Wakihitajika wafanyabiashara, Mungu atakupa upako wa biashara ili ukafanye biashara. Wakihitajika waoaji, Mungu atakupa upako wa kuoa uoe. Wakihitajika waolewaji, Mungu atakupa upako wa kuolewa utaolewa. Wakihitajika wa kujenga nyumba, utapewa upako wa kujenga nyumba. Hatuwezi kupewa kitu kisichohitajika kwa wakati. Luka 4:30. Maandiko yanasema hivi. Tuanzie mstari wa 28. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Hebu sema wakajaa ghadhabu. Wakajaa nini? Ghadhabu. Kwa hiyo bila kujaa ghadhabu kusingetokea chochote. Ila walipojaa ghadhabu ikawa njia. Bwana asifiwe. Wakajaa ghadhabu juu ya Yesu. Mstari wa 29. Maandiko yanasema hivi. Wakaondoka wakamtoa nje. Kwa hiyo Yesu walipojawa na ghadhabu haikumpa shida. Walipomkokota nje haikumpa shida. Ndio maana haikuleta shida kwa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego kukatazwa kuabudu sanamu. Sawa, katazeni. Haikuleta shida kwa Shadrach, Meshach na Abednego kutupwa kwenye tanuru la moto, lakini shida ilikuwa ni kwenye kufa. Mbingu hazikuruhusu afe. Na kuombea kwa jina la Yesu, pale ambapo mbingu zitakataa hakuna kitakachotokea. Wakikusudia kukuhamisha hautahamishwa, wakikusudia ufe hautakufa, wakikusudia mabaya hayatakupata kwa jina la nani? Haleluya. Kwa hiyo vyote vinaweza vikafanyika, ila kimoja tu. Tumalize hapo. Mstari wa 30 anasemaje? Lakini, sema lakini. Sema tena lakini. Yeye alifanyaje? Alipita katikati yao, alafu akasema Mungu yuko hapa na tusujudi.